TNG Kenya 1FM K, and of course the selector at DJ Grouchy. Buda boss. Yeah man. Imekuwa ni ngori paka mtu wangu wa creative amekaa pale kuchungulia mzee. Ule mse ututengeneze maposta. Yeah. Kama ile ya kwako. Uh-huh. Buda amini wa rembo ndani ya studio. Hakuna mtu wa rembo. I want to know what's up. I want to